what's up? Hello guys, of course, welcome to Hey, si watu wanaachwa. Kwani umeachwa ili? So our topic today is relationship matters. Mimi mwana akiwa mbali. Anakaanga poa nile ya show. Lakini ukimkaribia my friend, unasema guy. Jukai poa. Kwani wetu hawakai poa. What's your ideal type of a man? Tall guy. Dark. Masculine. No man huko episode 2. Damn! Tapeleka mtu wa Mauritius, Maldives, Maldives. Alafu unapata unapelekwa Busia.